Aleluya. Amen, amen. Aleluya kanisa. Amen. Aleluya tena. Amen. Karibu tena katika nyumba ya Bwana. Amen. Amen. Amen, amen. Tunaamini si wote ni wazima. Tunaamini si wote tuko hapa kwa sababu ya Mungu. Amen. Na fikiri tunafika muda mzuri kwa kufika si wote sasa tukusanye roho zetu. Tukusane nafsi zetu katika mbele ya Bwana. Amen. Acha mawarios yako, matatizo yako, shida zako ziache kabisa nyumbani au ziache mbali na wewe. Kwa sasa hivi ukusanye mwenyewe ujoko machoni ya Bwana. Amen. Kwa hiyo tutakaribisha nyimbo moja ya nyimbo ya wokovu. Tapata kupatia nyimbo moja ya wokovu. Na sio wote kabisa, ni muda sasa umwambie Mungu, niko hapa na mimi niguse, sitarudia mahali hapa na wewe Mungu hautaniguse. Amen. Kwa hiyo mkaribishe Mungu mahali hapa, ukaribishe ufalme wa Mungu mahali hapa. Kwa sababu tunapenda tuabudu pamoja na Mungu, tunapenda tuimbe pamoja na Mungu, tunapenda tuombe pamoja na Mungu, na tunapenda tutoe neno la Mungu kwa kisie mwenye na kusudia sisi wenyewe tukue. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Tutakwenda kuimba namba 40 ambapo ni wimbo wa kuamsamaha. 40 ni wimbo wa msamaha. Tutakwenda kuimba namba 40. Ameniweka huru kweli. Naimba sasa haleluya. Msalaba nimepata kutoka kati yao yako. Nimeokoka na furaha, tena dhambi zangu zimetoka. Nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Nimeokoka na furaha, tena dhambi zangu Mungu wangu, mwema, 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 mw
Karibisha Mungu, mwambie na mimi niko hapa, na mimi niguse kama jinsi Bwana anapendezwa. Niko hapa Baba Yesu, taomba na njoo jinsi Mungu atakubariki na njoo jinsi atazungumza na wewe pende zako. Kama uombi Mungu naye atazungumza, kwa sababu anazungumza kupitia maombi. Anazungumza kupitia maombi ndani ya roho yako. Niwe kumwambia Baba uwepo wako uwe nami kwa siku ya leo. Sipendi nitoke hapa jinsi nilikuwa. Napenda nikomae kiroho hapa. Napenda nikomae kiroho. Napenda imani yangu ikomae. Umwambie Mungu niko hapa, nipatie masikio ya kiroho, nisikie neno lako, nisikie sauti yako. Baba, sipendi nisikie mambo yote ya wanadamu, napenda nikusikie wewe. Kwa sababu nimechoka kusikia sauti za wanadamu. Isa kabisa nimejinyanguna mahali hapa. Kwa sababu ninapenda nisikie sauti yako. Napenda nisikie mapenzi yako, na nione na nitembelee. Bwana, karibuni mahali hapa. Ufalme wako uje mahali hapa. Baba, ushindi wako, haki zako, utukufu wako Baba ufike mahali hapa. Wokovu wako ufike mahali hapa. Baba, ushindi wako, uso wako ufike mahali hapa. Tunaomba uwepo wako Mungu, kama jinsi Musa alisema sitaenda Misri kama uwepo wako hujakuwa pamoja nami. Na sisi Bwana, katika Baba service hii ambayo tuko ndani kwa siku ya leo, hatutaiongoza kama uso wako yangua pamoja nasi. Baba, tunakuomba uso wako uwe pamoja nasi. Uso wako Bwana, uso wako Jehova, uso wako Elohim Adonai Yeshua Masia, uso wako Yesu Kristo, uso wako Roho Mtakatifu uwe mahali hapa. Uwepo wako uwe mahali hapa, utuguse. Utuguse na uguse kila mmoja mahali hapa. Gusa baba mahali hapa, gusa mama mahali hapa, gusa kijana mwenye kwa hapa, gusa kaka mwenye kwa hapa, gusa dada mwenye kwa hapa. Baba, utuguse na useme nasi, sema na moyo wetu, sema, zungumza na moyo wangu Baba, zungumza na moyo wa kila mmoja, na sisi tutasikia. Ni katika jina la Yesu Kristo. Bwana, ulisema wenye wanakutafuta kwa bidii, wewe unawaonekania. Mahali hapa tumeacha nyumbani, tumeacha matv, tumeacha masimu, tumeacha kila kitu, kwa sababu tukuje kuzungumza na wewe mahali hapa. Tuonekanie Bwana, uso wako utuonekanie. Tungalie Bwana kwa siku ya leo. Tuonekanie na uzungumze pamoja nasi. Ulisema wewe ni Mungu mwaminifu, wewe ni Mungu mkamilifu, wewe uko mahali pote, wewe unasikia kila kitu na unajua kila kitu. Mahali hapa tunakaribisha Bwana. Gusa viti tunakalia, gusa Baba uwepo wako, uguse vyombo tunatumia, uwepo wako uguse mahali tunakalia, uwepo wako uguse pumuzi ambao tunapumua kwa siku ya leo. Baba, mahali hapo utukufu wako, tunanunua mahali hapa kwa damu ya Yesu Kristo. Ni katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu mkamilifu. Bwana, tutahacha kukusifu, hatutahacha kukuita, hatutahacha kukuabudu. Bwana, kwa njia gani hata tukue wawili, hata tukue watatu, sauti yetu tutaipandisha. Kama ulionekania Musa, kwa Musa alikuwa yeye mwenyewe Sinai, ukamwonekania au kuacha kumwonekania, kwa sababu Musa alikuwa yeye mwenyewe au kuacha kumwonekania Abrahamu, kwa sababu Abrahamu alikuwa yeye mwenyewe au kuacha kumwonekania wanafunzi wako, kwa sababu walikuwa wadogo. Baba, ulichukua milioni watu wengi, ulichukua watu 12. Bwana, watu 12 walitosha kwako, na tuko zaidi ya watu 12. Baba, tuko zaidi,
na tuko zaidi ya mtu mmoja, tuko zaidi ya watu watatu ambao umesema wawili watatu wakikutanana kwa niaba yako Mungu takuwa pamoja nasi. Tuko zaidi ya wawili, tuko zaidi ya watatu, tuko zaidi ya wanne. Bwana ulisema ukamwambia Abrahamu, Abrahamu katika Sodoma na Gomora ukikutania watu 50 hautaibomoa Sodoma na Gomora, ukikutaniwa 40 hautaibomoa Sodoma na Gomora, ukikutaniwa baba 10 hautaibomoa. Na tuko zaidi ya wakumi Mungu wetu. Baba tunakuomba uso wako uwe pamoja nasi kwa siku ya leo. Kwa jinsi ulisema ndani ya Biblia yako takatifu tunapita e Mungu. Tunapita zaidi ya wawili. Kwa hiyo neno lako Baba lichimuke pamoja nasi. Kwa sababu ulisema zaidi ya wawili watatu. Tuko zaidi ya watatu ulisema Mungu wetu. Ulichagua mitume 12, tuko zaidi ya 12. Ulichagua Musa alikuwa yeye mwenyewe, na sisi tunaomba tuchague, tuko zaidi ya mtu mmoja, tuko zaidi ya watu ambao ulisema, tuko zaidi Bwana wako pamoja nasi. Zaidi Baba ulisema acha watoto wadogo waje kwako kwa maana ufalme ni wako. Ulihesabu na watoto wadogo nao kwenye ufalme wako. Ulihesabu na wanawake, ukahesabu na wanaume. Ukasahau kila kiumbe na sisi tunakuhesabu katikati yetu. Bwana uwepo wako uwe pamoja nasi. Yehova Adonai Elohim Yeshua Mesia. Tunakaribisha mahali hapa. Tunakaribisha Bwana Yesu Kristo. Tunakaribisha Roho wako mwenye nguvu mahali hapa. Chochote tutakayofanya Mungu mipulize kwa uwepo wako. Ni katika jina la Yesu Kristo. Nasema asante. Asante Bwana. Asante Mwokozi unastahili. Tunakurudishia sauti zetu e Mungu. Hii ni muda wa kwenda kumwambia Mungu, osha moyo wangu. Kwa sababu niko mbele ya uso wako, sistahili kusimama mbele ya madhabahu yako. Wakati unakuja kwa Mungu haukuja kuangalia jirani yako, haukuja kwa sababu ya mtu, haukuja kwa sababu ya wewe mwenyewe. Biblia inasema kwamba Yesu alihita kila mmoja binafsi. Hakuita kwa kikundi, hakukuita alita mtu binafsi. Na ulikuja mahali hapa kwa binafsi. Kwa hiyo mwambie Mungu, niko hapa, uniguse, unirehemu dhambi zangu niliozifanya. Oh Yesu, ulininunua kwa damu yako, niko hapa na mimi uniguse, na mimi unioshe, na mimi nitakase, niwe safi mbele uso wako. Kwa sababu Mungu alisema atachangia ufalme wake na mwenye dhambi. Uko hapa, muombe Mungu na yeye niguse kwa sauti nitakayoimba. Ipate manukato mbele zako, ipate kibali mbele zako. Maombi nitakayoomba Baba, maubiri nitakayohubiri, kuongoza nitakayokuongoza mahali hapa, kupate kibali mbele zako. Uwepo wangu, uso wangu, niko hapa kupate kibali zako mbele zako. Biblia sema chochote utakayoomba utapewa. Kama uombi hautapewa kitu, kwa sababu Mungu ni mwenye haki. Hawezi kutakasa kama hujaomba utakasiwe. Hawezi ukaoshewa dhambi zako kama hujamuomba Yesu akuoshe. Aliponya watu kwa sababu waliomba waponye, akasema niwafanyizie nini. Asante Baba kwa damu yako uliyomwaga Golgotha. Ulisema Golgotha wakati ulilia Eloi Eloi lama sabakthani, Mungu wangu kwa nini unaniacha? Ni kwa sababu ya dhambi zangu kumetuma Mungu akuache Golgotha, kwa sababu ya maneno yangu machafu, mawazo yangu machafu, mwenendo wangu chafu, ulifanya Mungu akuache Golgotha.
Yanchumana na kuomba unioshe, unitakase. Zambi niliozipenda, nilizipanga, zambi ambao sijui, zambi ambao najua, zote naomba unioshe kwa jina la Yesu. Na wengine ambao wanatufuata kwenye social media pia, Bwana wakumbuke, waoshe zambi zao pia, nao Bwana wapate kibali mbele ya uso wako. Ulitoa dhabihu ukatoa kwa bure kwa ajili tuweze kuondoa dhambi. Sio kwa matendo yetu ndio maana tunasamehewa, sio kwa maneno yetu, sio kwa mapenzi yetu. Tunasema asante kwa sababu ni Mungu mwaminifu. Asante kwa uwepo wako, asante kwa uso wako ndani yetu kwa sasa hivi. Umesema ya kale yamekwisha. Majuto yote ya maisha imekwisha. Machungu yote ya moyo imekwisha. Machozi yote tumepitia ndani yameondoka. Kwa sababu umetupatia amani, umetupatia haki na furaha ya siku ya leo. Na ndio maana Bwana tunaacha kila kitu mikononi yako. Bwana tunasema asante kwa pamoja nasi mpaka mwisho wa safari ya Ukristo wetu. Tunasema asante, tunaacha masikio yetu tunaifungua kwa sababu tusikie jinsi unapenda sisi tukoe. Tuyue jinsi wewe unatutarajia sisi tukoe. Na ndio maana tuko mahali hapa. Asante kwa waimbaji ambao umewabariki na kuwapatia afya kwa ajili ya kukushuhudia makuu yako. Asante Baba kwa mhubiri wa siku ya leo kutulisha neno ya siku ya leo. Asante Baba kwa kuweza kubariki watoto wako mahali hapa, kwa kuweza kupata afya ya kucha kanisani kwa siku ya leo. Na asante na wale wote ambao watakayetizama Baba katika social media, ya kuwabariki kuwapatia afya ya kutizama service hii ambayo tuko nayo kwa siku ya leo. Asante kwa dunia yote mzima kuitia kwa afya kwa siku ya leo. Na tunasema asante kwa pastor wetu mkubwa Pastor Lemba kwa kumbariki kwa siku ya leo kwa ajili ya maisha yetu. Tunasema asante Mungu wetu, na asante kwa wote ambao wanapiga binumbi. Tunashukuru kwa kutubariki na David, tunashukuru kwa kutubariki na President na Kondi juu maisha yetu. Tunasema na waimbaji wote, tunasema asante Baba Mungu, wabariki kwa jina la Yesu Kristo. Asante kwa kutubariki na wamama, asante kwa kutubariki na wababa na vijana na watu wote na wageni wote. Baba asante kwa siku ya leo, tujumulike pamoja na tusikie uwepo wako kwa siku ya leo. Asante Bwana majeshi, asante ni katika jina la Yesu Kristo, Bwana na mwokozi wa maisha yetu. Tunaomba hivyo. Amen. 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 Nadhani kwenye kwaya mngeenda kuikala muziki. Haleluya. Amen. Amen. Karibu tena katika nyumba ya Bwana. Amen. Haina tena muda wa kuweza kusikia tena maumivu au kushangaa. Mungu anataka wewe, hataki mwenye yafika, hataki mtu mwenye ana hapa, anataka wewe. Amen. Tunafika muda wa mzuri wa ushuhuda. Ushuhuda ni ule ambao Mungu amekutendea ndani ya maisha yako. Inaweza kuwa ndani ya maisha yako, inaweza kuwa kwa yale ambao umeombea kwa ajili ya maisha watu wengine, na Mungu alikusudia akawasaidia katika shida zao. Na hiyo shukrani ambayo tunatoa. Amen. Kwa hiyo tutakaribisha watu wawili au watatu wakaribia hapa mahali hapa na kuweza kupatia ushuhuda Mungu aliwafanyizia. Karibuni. Tunakaribisha yote mwenye iko na ushuhuda, karibu. Amen, amen. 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 Amen.
kuanza hapa mpaka kufika kwenye vidole. Yaani kuna sija kitu kinatembea huku hivi, tunafika mpaka hapa. Kuna kikaambukiza mwingine mkono. Kuna sija mikono kuuma sana, siwezi kulalia hata mikono. Lakini kwa uwezo wa Mungu amenisaidia ili wakati sija maumivu. Amen. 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 Mungu wetu ni mwaminifu kila siku. Yeye ni Mungu anaponya kwa sababu yeye ni kimbilio letu na tunaamini kwamba mkono wake umetenda mambo maajabu. Kwa hiyo tunakaribisha mtu mwingine ameshasikia. Karibu ni mama pastor. Bwana Yesu asifiwe. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Nafurahi sana kuona nyuso zenu. Amen. Tunaonesha kufua Bwana. Amen. Mimi nashukuru Mungu sana kwa siku ya jana na juzi. Sijui kama unapokuwa kuna text mimi nakuwa nasikia. Nikiona tunakusanyika pale kwa maombi nasikia furaha sana. Na ile faraja ile ilikuwa pale ile siku ya posho. Sijui ni tafsirie namna gani. Kwa kweli nashukuru Mungu sana. Na nashukuru Mungu kwa kuwa umesikia na mtaitenda, mtaifanya kwa matendo yale yenyewe mmesikia yote siku hizo mbili. Mungu kweli aendelee kutubariki na atutie mkono wake. Na atupatie tena nguvu, atutie tena pamoja. Kwa nguvu zake tutashinda. Amen. Isi tuko tunashinda na tutendelea tukushinda tu. Amen. Nasema tena asante kwa mtumishi wake Pastor Lemba. Amen. Kwa kazi iko naendelea kufanya. Amen. Kwa kweli Mungu aendelee kubariki pamoja na timu yake yote. Amen. Mungu aendelee kuwazidishia au apa nguvu. Amen. Muendelee kutulisha kisi mnavyotulisha kila siku. Amen. Na mimi kwa hiyo naweza kumuimbia Mungu kadogo tu. Amen. Kama tunaweza kushimama tuimbe pamoja kwa Mwenyezi Mungu. Namba 24 kwa nyimbo za wokovu. Ee Mungu mwenye kweli na kuamini sana maneno yake yote Yeah.
Hallelujah. Najua nasikia ushuhuda ngambo zote. Mungu wetu ni Mungu mwaminifu, kila siku anafanya mambo ya ajabu. Kama wewe unaona mambo ya ajabu Mungu anafanya, utafute uso wa Mungu utaona. Amen. Kwa hii saa tutaenda kuingia katika sifa na maabudu. Na wakati yenye tunaimba sifa na maabudu, karibuni. Kama Mungu amekubariki chochote, Mungu amekubariki nacho, usaidie kwa kazi ya Mungu. Hii ni kazi ya Mungu. Chochote Mungu amekubariki, alikubariki na wewe kurudishia utukufu wake. Kuna mahali pale ya sadaka, yoyote yuko nacho, ikiwa ni nguo, ikiwa ni chakula, ikiwa na kila kitu, ikiwa ni fedha, mshukuru Mungu. Chochote kinye uko nacho, mtolee Mungu na Mungu atakubariki. Amen. Kau nak jatuh pagi.
Yeah.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ulinda mahali hapo ulipo. Ulinda kutukuza Bwana. Soka mahali ulipo, baadaye umuombe Mungu. Hallelujah, hallelujah. Santo Yesu, Santo Yesu.
Yesu Kristo,
hauhitaji kuja na watu, hauhitaji kuja na pesa, hauhitaji, unahitaji jina la Yesu, unahitaji jina la Bwana. Akamwambia Goliatha, unatoja na mtoki na mipanga, lakini mimi nakuvujia na jina la Yesu Kristo. Wow! Unakuja na nani kanisani? Unakuja na nani? Unaenda na nani kwenye mapati? Unaenda na nani kwenye nyumba zako? Unaenda na nani ndani ya maisha yako? Unaenda na nani? Unaenda na nani ukatembee? Lakini sisi tunaenda na jina la Yesu. Unaenda na nani kwenye gari? Unaenda na nani kwenye nyumba zako? Unaenda na nani kwenye mkoba wako? Unaenda na nani kwenye mfuko wako? Unaenda na nani kwenye pati? Unaenda na nani kwenye maisha yako? Angalia jinsi Petro na Yohana walipoenda katika kanisani, walimkuta kiwete mmoja. Alipowalomba pesa, ule kiwete akawalomba pesa, lakini Petro na Yohana alisema kwamba pesa sina, pesa sina kwenye mfuko. Walipokusha kwenye mfuko, walikuta wana pesa, lakini kitu moja walikuta kwenye mfuko yao, walikuta jina la Yesu. Wakasema katika jina la Yesu, tunakupatia jina la Yesu, simama na uende kwa jina la Yesu Kristo. Kwenye mfuko wako una nini? Kwenye maisha yako una nini? Kuna nini kwenye maisha yako? Watu wanasema uwezi kwa sababu kwa mwenyewe, lakini kwenye mfuko wetu tuna Yesu, kwenye moyo wetu tuna Roho Mtakatifu. Biblia inasema ukiwa na imani milima itaongoka, au na wewe mwenyewe. Haleluya, haleluya, haleluya. Kuna nini maisha yako? Biblia inasema kwamba pesa sina, dhahabu sina, lakini kitu moja najivunia, ni jina la Yesu Kristo, ni jina la Yesu. Biblia inasema hakuna jina nyingine uliopewa, hakuna jina nyingine uliopewa chini ya jua, ni jina la Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Kanisa, tunamkaribisha Papa Pasta amutie mhubiri wa siku ya leo, na wote wengine wote mikononi mwa Bwana. Tunamkaribisha katika jina la Yesu. Tuombe. Mfalme, mfalme, Bwana wetu aliye juu mbinguni, Mungu Baba mweza wa yote, Baba, tukiwa mbele zako, kanisa lote Baba, kwa ajili ya utukufu wako Baba, tumekuwa mahali hapa. Baba, tunakushukuru kwa vipindi vyote ambapo vimekwisha kupita. Bwana, tumeona mkono wako. Tunashukuru Baba kwa sifa na maabudu. Baba, tunasema asante kwa sababu umepokea sifa zetu, umepokea na maabudu yetu Bwana. Sasa tunakuwa muda huu tumeufikia, ni muda Baba ukwenda kupokea neno lako. Neno lako Bwana, sio neno la mwanadamu, ni neno la Bwana wetu, Baba yetu aliye juu mbinguni. Baba, tunaomba neno hili Bwana, ambapo umeandaa mtumishi wako Baba, liwe lenye nguvu, liwe lenye uwezo Baba, lisambae ndani ya mioyo zetu kama mafuta Baba, litende kazi, libadilishe mioyo yetu Bwana, ili Baba tutoke hapa tuwe na utafauti kuliko jinsi tulivyokuja Bwana. Neno Baba haliji bure, linakuja lina malengo lake, na kuna wale wamelengwa kwa neno la leo, wanaweza kuwa wawili, umoja au kanisa lote lizima, na tunaamini kama Bwana utakuwa pamoja nasi. Basi bariki hilo neno, bariki mtumishi wako, bariki nasi wenye kwenda kulipokea Bwana. Tunaomba utukufu wako onekana mahali hapa. Asante kwa yote Baba, ni katika jina la Bwana Yesu Kristo tunaomba na kuamini,
Amen. Uko mahali hapa, uko tayari kwa kupokea au uko na maneno yako ndani ya moyo wako, au unashangaa kwa siku ya leo Mungu alikutia wewe kwa siku ya leo mahali hapa. Mwenye iko hapa ni vizuri, tunawapenda, lakini kwa siku ya leo Mungu ameandika hukumu mahali hapa. Kwa hiyo tutamkaribisha mhubiri, karibu tumpige mikono na kumkaribisha. Karibu mhubiri wetu siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Kanisa la Bwana. Furaha ipo. Furaha ipo. Unampenda Yesu? Ndio. Kabisa unampenda Yesu? Ndio. Wangapi wanampenda Yesu? Tupandishe mikono juu. Amen. Kuna mwenye ampendi Yesu hapa? Okay. Wandugu wapenzi. Mimi ambaye nimesimama hapa naitwa kwa jina Mimi mtu msingeta. Mimi ni mwalimu wa siku ya leo. Namshukuru mchungaji kuweza kunipanda siku ya leo ili niweze kutoa neno leo. Na kama bila alivyoomba, amesema kama neno halije bure. Kweli nitawaomba mnipatie sikio kidogo. Msikilize neno la leo. Ana neno linakuja kushima. Tumesema wangapi wanampenda Yesu watu wote wamepandisha mikono juu. Jua kama unaposema unampenda Yesu, ukitaja jina la Yesu na ukisema unampenda Yesu, ndugu yangu, ujue kama tangu sasa hiyo saa na hiyo siku umetangaza vita na shetani. Amen. Unapompenda Yesu umetangaza vita na shetani. Shetani pale pale anakuangalia na licho la mbaya sana. Huyu ni mtu gani? Anakuja kutaya Yesu mimi, kwa maana shetani hana na watu wote akumboi wote aende nao motoni. Hiyo ni furaha yake. Sasa akiona watu wako wanaponyoka ponyoka, hii ni hali gani? Japokuwa tunafanya vitu vizuri vizuri vya kumenemeta ili tuwavutie watu, watu wangali wanataja jina hilo. Shetani anafanya uadui na wewe, anakuwa adui wako. Haleluya. Adui wengi watu winda winda kwa maisha yetu. Mungu ni mlinzi. Baba yangu sikiliza ombi langu leo, Baba nakusifu, unanisikia. Adui wengi wanatuwinda ni shetani. Shetani anawinda unapotangaza niko Mkristo, unapotangaza Yesu, unapojikua unasema Yesu, unakuwa enemy direct wa shetani. Na anakuwa adui wa. Na ndio kwa maana hiyo wimbo inatangaza. Maadui wengi wanatuwinda. Winda. Wana winda. Kwa maana shetani ana wajumbe. Ana wajumbe wake amewatawanisha mahali pote, ili kuwapokonya wale walio wa Yesu. Unapomtaja jina la Yesu, mtu anakuangalia vibaya sana. Ndio hayo maadui. Nitaomba tusome kitabu cha Mwanzo sura moja tu na mstari wa 26. Alafu tuone pale vita vya shetani na mwanadamu vimeanzia. Msomaji tafadhali. Sura moja na mstari wa 26 basi. Tusome katika jina la Yesu. Kitabu cha Mwanzo moja mstari wa 26. Nasema hivi: kisha Mungu akasema, tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, atawali samaki wa baharini, ndege wa angani,
wanyama wa kufugwa duniani yote na viumbe vyote vitambahavyo. Amen. Amen. Hallelujah. Mungu alisema tumfanye mtu, hata tumfanye mtu kwa mfano wetu. Yaani sisi tuko sura ya Mungu. Sisi ni mfano wa Mungu. Sasa huyo mtu huyo amiliki viumbe vyote. Viumbe vyote, wanyama, ndege, kila kitu. Na shetani yeye alikuwa alishaanza kumiliki kiumbe. Alianza kumiliki nyoka. Nyoka alianza ili kiumbe ambacho kinaanza kutumikia shetani. Sasa shetani akasema hii ni mambo gani? Hapo tu vita ilianza. Vita ilianza shetani na Adamu. Waliishi duniani. Adamu yuko katika hile bustani. Shetani naye alianza kumtembelea. Alijaribu kuleta maneno mazuri sana kwa Adamu. Maneno mazuri sana kutaka kuangusha Adamu. Maneno mazuri. Adamu alifunga milango na madirisha kutokupokea shetani. Yaani asiache hata nafasi moja shetani anaweza kupenya. Adamu alifunga. Hadi shetani alishindwa. Alitafuta kuingia kwa dirisha alikosa. Alitafuta kuingia tundu yoyote ili apate Adamu alikosa. Japokuwa Adamu alimiliki vitu vyote, alikuwa ndani ya bustani, alikuwa na furaha yote, kila kitu, lakini Mungu aliyemuumba alikuwa anamuona kama Adamu ana furaha. Basi Adamu akajaribu kumlalisha Mungu akajaribu kumlalisha Adamu. Na kumlalisha Adamu akatoa Eva. Akamuumba Eva. Alipomuumba Eva. Haleluya. Amen. Shetani hakuchoka. Alisema, aha, unakuja kiumbe kingine. Ngoja tena nipime. Adamu aliona kama kuna mtu anamsumbua. Alimwambia Eva, tufunge milango vizuri. Kuna mtu ambaye atuwinda winda. Tusiache hata dirisha wazi. Lakini shetani hakuchoka. Alimtembelea tembelea. Alimtembelea. Ipo siku Eva aliacha dirisha wazi. Alipenya. Bwana tulumie. Shetani alipenya. Na alimuweza Eva kwa maneno mazuri sana. Amen. Haleluya. Basi tangu pale hasara iliingia katika nyumba ya Adamu. Mauti iliingia. Usiwe dirisha kwa mwenzako. Ambia mwenzako usiwe dirisha kwangu. Usiwe dirisha kwa mwenzako. Usiwe dirisha kwa mke wako. Usije kuleta vileta kwa mke wako ili nyumba hasara ingie. Usiwe dirisha kwa mume wako. Usije kuleta vileta ili hasara ingie. Tangu Eva alifungua dirisha, hasara iliingia. Ni hasara gani? Ya mauti. Toka Adamu, unakosa nini? Kama alitoa sauti upono buhono yuyu mwanamke ulinipa. Mimi nilikwambia sio mwanamke, usilete sababu. Hakuna maneno cha mwanaume hapa au cha mwanamke. Kuna maneno ya Mungu aliumba mtu. Mwanamke ni mtu, Adamu ni mtu. Umefanya nini? Basi hapo mauti kaingia, hasara kaingia. Adamu, kwa maana haukufuata maelekezo ya na kufa mtakufa. Na kufa mtakufa. Sasa ilikuwa nini? Nyuma ya hapo, hii ilikuwa ni mauti iliingia. Lakini wote watatu, kila mtu alipata malipizi yake. Adamu, ulipewa uhuru wa kula chakula unataka. Iwe ndege utakula, iwe samaki utakula, iwe nyama utakula, iwe matunda utakula. Lakini ni nini? Sasa tangu leo hautakula vile ulikuwa unakula, utakula kwa jasho yako. Amen. Ili kwa malipizi Adamu alipewa. Eva na wewe, kwa maana ulifungua dirisha ili yule mnyama haingie. Na wewe utazaa kwa machungu. Na wewe na mikono na miguu ulikuwa unatembea, tangu leo utatambaa. Amen. Amen.
wote wakaribizwa. Wakuu wapenzi, nataka unisikilize sana. Jambo hilo ni jambo kubwa kweli. Acha nirudie kwetu kwa maana tunafanyiwa sisi. Na tunapohubiri, tujihubirie sisi. Tujihubirie sisi. Kwa maana wale walipita. Hata mtu leo akitoweka akikufa tunahubiri kama huyo amemaliza safari yake. Sasa wewe na mimi je? Kwa hiyo tunahubiria sisi. Unajua mambo hayo yalikuwa yanaletwa na kitu gani? Kwa nini hawa mpaka kufungua dirisha? Kuacha nafasi shetani apenye. Unajua ni kitu gani? Sikilize vizuri nene. Mambo hayo yanaletwa na tamaa. Nakumbuka mchungaji last week. Kama unasikia mtu anasema last week, mnajua nyinyi wenyewe mnasoma last week tena. Amesema hivyo mchungaji. Food fast. Amehubiri fast food. Fast food. Haraka. Ni kitu gani? Unajua au Eva ni kitu gani aliamini na shetani? Kitu kilimsukuma fungua dirisha ilikuwa tamaa. Amen? Tamaa! Tujiepushe na tamaa. Tamaa inatoka, haitoke mali. Tamaa haiwezi kuja kule, tamaa haiwezi kula. Tamaa inatoka kwa miili yetu, kuanzia hapa mpaka. Nywele zina tamaa. Sema nywele. Usitizame mtoto mwanamke au mwanamke. Sura ina tamaa. Pua ina tamaa. Midomo ina tamaa. Yaani kila kitu kina tamaa mpaka kukucha kuna tamaa. Sasa hiyo tamaa hiyo inakuingiza mu vitu vyote. Amen. Tamaa inakuingiza unaweza kukahiba. Sura umevuta kile akumiza. Tamaa inaweza kukutuma ukashuhudia uongo. Tena na kulapa juu, hata Mungu nakulapia, hata Mungu nitakupa. Na utapana. Utakapopewa, wewe ndio unakuwa kwanza unakuwa mkimbia mbona una. Unakuwa kimbia wakati uko nalapa haki ya Mungu nitakupa. Unakwenda kukopa. Hiyo ni tamaa. Mungu ninakwambia kama vile mchungaji alivyo alisema kama neno linaweza kulenga labda mmoja au sisi wote. Last week mtumishi wa Mungu Papa Asmani alisema hapa kama watu wanakumbwa na kiburi, nimekata kukwambia ndio kwa maana ni muhimu sana anapohubiri zingatia haya ninayoongea. Ni yalihubiriwa lakini yanabakia ndani mwangu, yananifunza ili nielekeze mwendo wangu vizuri. Amen. Alisema kiburi. Hapo tunaambiliwa fast food. Na leo mimi nasema tamaa. Ange na tamaa. Inakupeleka motoni vile unaona peke yako. Juu ya nguo uliyoona na kunakuwa fete ya Pasaka au ya Noel au ya Bona. Nguo ile ni tamaa. Uielewe? Ange sana. Amen. Sababu hayo tusiseme sisi tulio kanisani tu labda sisi ndo tumekingwa. Huyo ilisi huyo ameingiza tamaa, inaingia mpaka sasa makanisani humo tulipo sasa. Watu wengi wanasema labda hapa tunapokuja hapa kwa hii kanisa letu mchungaji wetu akujanuka hata mtu. Hakuna miradi. Labda twende mpaka ukanisa yenyewe inafanya miradi. Hiyo sio kitu kingine ni tamaa. Labda twende kwa kanisa ambayo itaniombea na kesho nipate gari. Tuko tunasikia. Ukienda kwenye social media unasikia wengine wanasema receive your car. Yes, I receive. Receive, yes, I receive. Sasa huyo mtu ai receive, umeona tu ai receive, car iko wapi? Lakini hiyo inawakumba watu wengine, ngoja nende kule
receive na mimi. Umemwacha Mungu. Unakwenda unamtafuta sehemu nyingine. Bwana turudi sana. Umemwacha tu. Lakini wewe unakwenda tu hiyo ni tamaa. Unataka ku receive. Uta receive. Sasa kileta kuta receive. Sasa watu wanafanya nini? Wale ambao wanajiita ndo wachungaji wa kuhubiri wanafanya nini? Sasa wanaanza kupatika watu. Tamaa. Sema mimi anaenda tu kama henda wapi alipotea siku moja akaenda alienda Odonga kurudia kwa profeti mwingine anaenda kwa mtu mwingine anaenda kwa hiyo watu wana sasa unaona pale inafanywa nini katika tamaa watu wanakuwa na create sasa labda Mungu huyu tunamwomba wengine wanamwambia amuone create Mungu. Wana create sasa Mungu. Unakuta kuna kuwa. Unaona Mungu jua. Amtesikia. Yesole. Ipo. Mungu jua ipo. Watu wanakutu Mungu jua. Lakini kuna watu wengine. Wanatizama vile jua ipo. Wanasema hili jua liko nguvu sana. Inaweza kupunguza. Pale kishuka kidogo tunakufa kumbe ndio Mungu. Siku moja wanaona mawingu kuja na juu yetu. Hakuna jua, jua ndio Mungu. Inaweza kuanza asubuhi mpaka jioni hakuna jua mkono juu. Mawingu. Tufanye vibao kila. Wanasema Mungu. Nawaza mawingu ndio nguvu. Mawingu inazuia jua. Hata tupie Mungu mawingu. Baratia Mungu mawingu. Wanaanza kuabudu mawingu. Mawingu. Mawingu, mawingu. Mawingu, siku moja upepo unakuja unatoa mawingu. Sema ho. Hizi ni kitu gani sasa? Bado upepo ndio uko nguvu. Kwa maana upepo unabeba kuonaka. Unabeba kama ni sunani, kama ni nini kutoka toika kama ni tafaa. Sunani ilibeba kila kitu. Upepo ni kweli. Upepo ndio Mungu. Wanatia upepo, upepo lakini wanaenda kuona watu wako nyuma ya kilima. Ni nini sasa tunafichama upepo? Kilima na zuyo upepo. Upepo beba kilima hakuna. Mungu wa mountain. Kwa si Mungu wa kilima. Watu wanangaika. Tamaa. Nifate vizuri. Mungu wa kilima. Lakini unakuja kuona siku moja mtu. Kijaka na kuja mleta. Kapapila. Mtoze. Profeta anaanza pa unatupiwa maji kidogo. Tena lazima sio huyu kabla aje. Huyu na pokea na hey mimi natoka. Atakata kwenda. Kwenda. Naenda. Hii ni pepo wewe. Profeta anakuja. Watu wengine wanamuona mtu huyu anakuwa kama Mungu. Unajidanisha mtu. Nafasi ya Mungu. Mauti inakuja. Amen. Kifo kinapiga mtu chini. Mtu tulifikiria labda ni Mungu kumbe na anakufa. Amen. Sasa Mungu yuko aje? Basi kumbe kifo ndio kikubwa kuzidi vyote hapa duniani. Tuogope kifo. Haleluya. Pepe Bwana. Kulikuja mtu ambaye Bwana wa mabwana. Huyo ndio wa majeshi. Kifo kikakuja kikampata wakaenda huko. Amen. Amen. Yesu ni mkubwa. Yesu ni mkubwa. Ninakuambia hakuna kitu ninakuhakikishia kina shida hiyo. Hakuna kweli ninakuambia mimi nina hapa hata wakati tunasema kisha. Nina hapa hakuna kitu kinashika Yesu. Yesu jina hilo je. Itukuwe uendapo inara na faraja kome msaada pia jina kubwa jina zuri la matumaini yetu jina
nzuri la furaha ya mbinguni. Haleluya. Amen. Amen. Haleluya. Hakuna kitu kinashinda Yesu. Papa tena. Amen. Papa kinyo. Yesu. Basi. Ni final. Yesu ni final. Kwa maana somo la Ibrania, somo la Ibrania sura 13. Sura 13 na mstari wa 5. Soma wa Ibrania. Mbio mbio tu wacha tumalize. Mbia mingi inapitaka watu wanatoka. Sura 13 na mstari wa 5. Hiyo, ninataka kusema tu kisi Mungu alitahadharisha mwanadamu. Ajili usianguke mwa hizo zote tamaa. Ibrania 13 mstari wa 5 tu. Mstari wa 5. Tusome katika jina la Yesu. Inasema msiwe watu wa kupenda fedha, tushikeni na vile vitu mlivyo navyo. Mungu mwenyewe amesema, sitakuacha kamwe wala sitakutupa. Amen. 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 Msiwe watu wa kupenda fedha, kwa maana hiyo kupenda fedha, fedha ndio kila kitu. Kutengeneza nywele ni fedha. Ukitaka kutengeneza pua ni fedha. Fedha ndo inaleta tamaa ya ulimwengu. Na hiyo tamaa ndo inafanya watu mpaka wanafika kujigeuza Mungu na kila kitu. Sasa Mungu anasema nini? Mungu akaambia mwanadamu rizikeni. Amen. Murizike na kila kitu. Mungu alikuwa anasema ni Biblia. Tukingoa tuko tunaisoma soma hapana. Hata tu tunawakumbusha rizikeni na hicho mnacho. Sema kamkanika ukanikuvai sawa, lakini kuna hiyo wendo fue kana kauka tu na vala meuko na Yesu uko bien. Unajua kama uko na Yesu una stress au usiko na stress? Mimi nakwambia uangalie wengine wenzetu wanashinda kama leo Mungu leo mtu analewa lakini usiguna mkuta midomo hiyo sasa juu sisi na kwani kuna hiyo ni stress ina mzungu fanyaje sasa jana anakuwa anaogopa kutoka kwa watu. Unajua kuwa hapa umesave vitu gani? Biblia inapitika huko. Ndio kwa maana Mungu anasema rizika. Acha kupatia kwa kitu. Amen. Umetoka? Amen. Umetoka? Sasa nataka nikuambie. Mtu mmoja alikuwa kwa nyumba yake haitachi kule. Alikuwa juu. Wakati uko juu anatoka, anatoka kule, anaenda kwa balkoni anaangalia chini na kutoka. Mtu mmoja kwa anapekua kwa kiasi ya kupekua na angalia kuchukua kile mabaki ya chakula ya kwa mula ya mungu plastikbani ya natia suko mungu ya kushukuru sana hakuni huyo mtu analizika na hile hali ya mungu alimutia hapa kia mpaka lakini ule mtu nae kwa hile hali ya kwa juu kienda hata hapa kuna kiko nenda kule nyuma utakuta kuko watu kule watu wengi wanakuwa kule wako na mabaki kule wako na chunga bili tuna manatupaka misha ya kina tako expire. Na wale watu wanakusudia sasa mimi siuzaki cha kitema cha kutu. Na save pesa yangu. Watu wa huko wenyewe wa wakwaje na haya. Lakini sisi tunasikia haya. Lakini yeye anajua kama anakuambia na save pesa zake anaenda kuchukua. Sasa ule mtu alipokuchukua chakula mbili. Mwingine unajua mwingine kwa pesa. Mtu wa kuna. Mwana tu mwanita wa kuna. Ata iko kutia vale ya natona kanda. Wako wana share chumba kitanda anakuja kuona mwenzake saa kidogo tu anakuja. Wana
Unaona? Kila mtu anazika na ile hali Mungu amemtia katika. Tulizike na vile ambavyo tunapewa na Mungu. Tulizike na hivyo. Watu wengi hawarizike. Ndio hiyo inafanya watu wanajituma kwa wanaingia mambo ambayo sio stahili. Ninataka nikuambie kama sisi wanadamu. Amen? Tunajifariji na vitu vitatu. Tunajifariji na vitu vitatu. Tunajua kama mimi hapa tunajifariji. Ni nini? Sinaita polisi. Sinaita mafaya. Lakini nataka kuambie hizo 300 ni sisi wanadamu. Amen. Hii ninakubeba, unifuate vizuri. Ninawabeba kutaka kuwaonesha umuhimu wa Yesu Kristo. Tuko watu wengine. Yesu unajua, nitawaambia kitu kimoja. Labda mtanisamehe. Jina langu naitwa Yesu. Haikuwa hivi. Nilipokuwa jana kabisa nilikuwa na jina langu. Nilikuwa jina langu tu mimi nitapatikana. Mimi kapewa kwa lakini watu walikuwa nakataa wakaibadilisha nikabatia. Amen. Nataka nikuoneshe Yesu ni mtamu sana. Yesu ni rafiki sana. Yesu anakuwa na wema alipo. Yesu anatembea na wema alipo. Watu wanatiria ma services zao. Wanatia ambulance, wanatia police, wanatia fire. Niambie sasa. Ambulance inakuja kinakuta mtu aisha kufa bana kwa mtendaji. Tulet. Sasa fai. Fai inafika na hiyo yote visa rungura vitu vinakuwa chini ndio fai inafika. Unapokuwa unafanya nyumba ishe. Bana na fai bana. Au polisi na. Kama ilikuwa ni wani. Sasa kuta vitu vishafu vinakuwa huko. Sasa ndio hivyo bana fika. Polisi inafika. Lakini mtu anakuwa ka omnipresent. Amen. Omnipresent ni Yesu peke yake. Amen. Yesu peke yake ndo anakuwa na wewe, anatembea na wewe. Kuko tunataka kupata kitu, Yesu kwa wewe. Nikupe mfano mzuri. Nikupe mfano mzuri. Amen. Wana wa Israeli wanafukuzwa na Farao. Walipovuka ile bahari ya Shamu atupa mafuriko inaingia. Ulikuwa na Yesu. Wanapita. Waisha pita huko na Yesu. No. Anaingiza kama na kero. Alipoingiza tu pap. Milango anafunga pap. Anatembea na wewe, yani kila kitu, kila ambacho kinatafika, kila ambacho kinatafika. Amen. Mtumishi wa Mungu aliomba hapa. Sodoma na Gomora. Anakuwa na wewe pote unakwenda. Tusimame tuombe na tuimbe katika kitabu cha Nona Te, tuimbe verse ya pili ya tatu na ya nne. Amen. Litukuwe jina hilo lenye nguvu ya kushinda ukijaribiwa.
ko taja jina lake ye jina kubo jina nzuri la matu sema tu inapita kila kitu jina la Yesu. Biblia nasema kuna jina nyingine tulipewa chini ya jua inapita majina yote. Ni jina la Yesu Kristo. Yumba home nishaka zamani mama ushakuwa mzima ukicheza sana kwa maombi. Amen, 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 amen. Bwana asifiwe. Bo tunatangazia watu ya kwamba programu zetu ni zile zile za maombi ya wiki hazibadiliki. Ni zile zile, tunaomba watu siku ya tatu wawe wengi kwenye Zoom. Ni lazima zaidi. Tena nakumbusha kama watu kule, mbona tupoke na mafundisho, mbona tupoke na hivi. Ni kila siku Sunday tunakuwa tunatoka tunaenda, lakini tushapata hata siku za mafundisho. Na Mungu awabariki. Amen, amen. Mungu awabariki pastor wetu kwa kutupatia matangazo. Tumesikia. Mungu atusaidie tuitie kwenye matendo. Amen. Nadhani ni muda sasa tusikie tuite wa mama wakitupatia nyimbo. Wakituimbia kabisa nyimbo moja hapa furahi. Twende na machoto kabisa twende si wote. Tuko bien bien. Karibuni wa mama, karibuni, karibuni. Amen.
Asante sababu nisema mahala wawili ama watatu watakuwa mimi nitakuwa pamoja nao. Bwana tunaamini ulikuwa pamoja nasi. Umetuambia mengi, tusiabudu jua, tusiabudu mawingu, tusiabudu upepo, tusiabudu milima, lakini tukuabudu wewe Mungu.
Baba mfalme wa ajabu pata nafasi ndani ya maisha yetu. Sababu umetuambia wakati wote tunapokuita Bwana uwe kwa na uwe Bwana na mwokozi wa maisha yetu. Unasema tunaangaje vita. Vita inaanza ni vita na unasema maadui ni wengi wanaotuinda winda. Lakini tunaamini Mungu tunashinda uko mkubwa kuliko kila kitu yote. Vita ambavyo vimeandaliwa wiki hii ninavifunga kwa jina la Yesu. Sababu imeandikwa chochote mtafungwa duniani, mtafunga duniani, mbingu kitafungwa. Na chochote mtafungwa duniani, mbinguni kitafunguka. Nafunga vita ambavyo vimeandaliwa kwa ajili ya maisha ya kila mtu wiki hii kwa jina la Yesu. Vita yote kutoka ndani ya anga, jeshi la giza kutoka ndani ya anga, jeshi la giza ndani ya maji, jeshi la giza kwenye mdongo, ndani ya masimetier, jeshi la giza ndani ya milima, ndani ya mapori, ndani ya madesert. Ninafunga pigo zote, nafunga kwa jina la Yesu. Mauti ya ghafla, kifo cha ghafla, aksida za ghafla, magonjwa ya ghafla, tabu ya ghafla, kilio ya ghafla, aibu ya ghafla, kupoteza ya ghafla, kupoteza magari, kupoteza afya, kupoteza kazi, kupoteza chochote mtoto, kupoteza bibi, kupoteza bwana, kupoteza mali, na funga, funga, funga kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sababu Mungu amesema tusiangalie kitu kingine, tuangalie wewe. Na umetuambia kupitia nyimbo kwamba Solomoni aliombaka, ukamuuliza mnikupe nini Solomoni wakati naniomba. Mungu unataka nini? Bwana tunakutaka wewe. Wewe ndio tunataka. Tunakutaka wiki hii. Tunakutaka ndani ya maisha. Wakati tubali kudunia wengi tunataka ndani ya maisha. Hatutaki kitu kingine, wengi tunataka. Tunataka presence yako ndani ya maisha ya kila Mkristo, ndani ya maisha ya kila nyumba, ndani ya familia, ndani ya kanisa, ndani ya kwaya, ndani ya kila kundi, kundi ya wababa, kundi ya wamama, kundi ya vijana. Tunataka presence yako Baba, tufunike na damu yako. Nafunika kundi lote na damu yako, nafunika kanisa na damu yako, wiki yote nafunika na damu yako. Kalenda ya giza amende pangwa wiki hii, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday, kwa ajili ya kila mmoja. Ninaharibu, ninaharibu, naharibu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Baba, safety yako, damu yako tufunike, damu yako tufunike, damu yako tuchunge. Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, kwa jina la Yesu Kristo, amen. Amen. Mungu abariki katika jina la Bwana Mwana na Mtakatifu, tuende katika amani ya Yesu Kristo. Amen.